ilaini wamikwana waboda boda mwena mkine madivya bawe elitiko sabu fuka boda okubela safe jimi tuwa sese friendi nendera nera peta mwena wabo ato ufwa kumadira kikina kukuna beach ama Texas bagina kuzina na Texas beach zona nazo zikina kuzina mazina beach wali ya wa hindi wali ya wa DJ wali yu ukuyama kunya kukuna beach urufa kikina madiri uruko madiri ya kukuna beach ukuyina kukuna beach ya kume tano me tuko chaji da wazine kubasa me mazima if you love you love for me kuwa mokwano December January mazima kukuyi kitu wansi me mwili kuni rango fuse part of me. You mean a lot to me. Wasana Grammy Grammy Academy. Omanga influencer. The way you walk like an influencer. Influencer. But in Nigeria.